Na leo tuko hapa tunafurahi kuzindua huduma ambayo tumeipa jina Vodabima, ambayo itarahisisha upatikanaji wa huduma za kifedha kwa Watanzania wote kupitia M-Pesa. Na huduma hii inaleta kwenu kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Britam Tanzania, Britam Tanzania moja makampuni makubwa ya insurance ya bima hapa Tanzania. Partnership hii au mahusiano haya yanaleta convenience kwa mnunuzi wa bima Tanzania. Kikubwa ni kwamba Mtanzania yeyote pale alipo sasa hivi kwa kutumia simu yake ya mkononi anaingia tu kwenye menu ya M-Pesa, popote alipo kwenye kona yoyote ya nchi ananunua bima masaa 24/7. Wengi mtafahamu sisi mamlaka ya usimamizi wa bima tuko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, na tunaenda kuipeleka insurance kwenye digital ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo ni swala kubwa la kihistoria. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.